Kwa unamwona Yesu analala mlimani, anatafuta nguvu za Mungu. Eti kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, alizaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kipekee, haimaanishi atapendelewa. Ili mradi huko kwenye mwili huu utahitaji kutafuta. Hiyo ni kanuni. As long as uko kwenye this human body, na yeye alivaa mwili huu, it was a responsibility. Unaweza pia ukaandika Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7. Hatutasoma, andika tu Isaya 55 6 na 7, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Seek him, mtafute. If you don't pay that price, usipolipa hiyo gharama, huta experience nguvu ya Mungu juu yako. Utabaki na ile ya ndani yako. Mtafute. Maombi, ibada, neno, tutaangalia zile njia za kumtafuta. Andika pia Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Kila mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo, naye huwapa thawabu, huwapa malipo wale wamtafutao. Inalipa kumtafuta Mungu. Kudamka asubuhi, umekuja hapa na manyunyu, umetoka mbali, umekanyaga matope. Why? Mtu atakuangalia, jirani yako atakuangalia, mwenzi wako atakuangalia, atasema mbona unajitaabisha sana? For what? Salia nyumbani. Lakini bado umefika na hali ya hewa hii. Hiyo ni gharama, na hiyo ni sadaka mbele za Bwana. Amen. Sadaka sio pesa peke yake. Sadaka ni muda, sadaka ni nguvu, sadaka ni mwili wako. Atukuzwe Yesu kabisa. Kwa hiyo unaona kuna tofauti ya kujaa Roho na kujaa nguvu za Roho. Yohana sura 20, walipokea Roho Mtakatifu pale ndani. Yesu alipowakuta wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi, akasema kama Baba alivyonituma mimi, na mimi nawapeleka nyie. Baada ya kusema hayo, akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa tunajua walipokea Roho Mtakatifu kwa ndani, walipokea. Lakini walipomsindikiza kwenye mlima wa Mizeituni, akawaambia ninyi ndio mashahidi wa mambo haya, mtatawanyika dunia nzima kwenda kueleza hiki mlichoona, mlichosikia, mlichoshika. Nyinyi ni first hand witness, mashahidi wa kwanza. Sasa msitoke, lakini subirini kwanza. Wakasema for what? Si umeshatupa Roho Mtakatifu? Akasema ndio, subirini nguvu zake. Nimeshawapa Roho Mtakatifu pale gorofani, subirini nguvu zake. Kwa hiyo ikabidi wakae tena Yerusalemu. Biblia inasema tangu amenyanyuka mawinguni mpaka Roho Mtakatifu ameshuka kama ahadi ya Bwana, katikati hapo kulikuwa na siku 10. Kati ya kupaa na Pentekoste kulikuwa na siku 10. Na ukisoma maandiko sasa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 1, walikuwa 120, wakatajwa na majina yao baadhi pale. Na Biblia inasema walikuwa wakisali, wakidumu katika kusali na kuomba. Maana yake mafundisho, neno, maombi, mafundisho, neno, ibada, maombi. Ako kamchanganyiko wako kalikaa kwa siku 10 maishani mwao. Kulikuwa na mfululizo, wanasubiri tu. Wanafundishana neno, wanaabudu, wanaomba, wanapumzika, wanafundishana neno, wanaabudu, wanaomba, wanapumzika, wanafundishana neno, wanaabudu, wanaomba, wanapumzika, hivyo siku 10 bila kuondoka. Lakini wapo waliochoka, maana Biblia inasema walikuwaga 500 waliokutana na Yesu na akawaambia nimefufuka. Lakini waliovumilia mpaka ahadi imeshuka walikuwa 120. 380 walipokutika. Kwa hiyo sio wote waliweza kusubiri, na sio wote waliweza kulipa gharama. Kwa hiyo sio wote wali experience Roho Mtakatifu kuja juu yao, ile ahadi na kuvikwa uweza. Kwa hiyo ni gharama, ni gharama. Nguvu za Mungu sio cheap, sio za bei rahisi. Zitakugharimu, zitakugharimu. Kwa hiyo unapojaa Roho Mtakatifu kwa ndani, ni kama umepewa generator
ambayo ni chanzo cha umeme, lakini bado huna umeme. Unapovikwa nguvu ni umepata umeme. Hapa katikati paka generator imekupa umeme, paka Roho Mtakatifu amekupa power. Hapa kuna gharama. Fuel, diesel, petrol, kuna gharama hapo katikati. Wengine wanatumia makaa ya mawe, wengine wanatumia crude oil, mafuta mazito. Lakini kuna gharama, yani sio bure, haitatokea tu mpaka generator imekupa umeme. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji nguvu za Mungu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza 3 hadi 4. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza 3 hadi 4. Mungu ametupa nguvu zake kwa neno lake, kwa ahadi zake, ili kwa hizo tuweze kubeba tabia za asili ya kimungu na tuweze kushinda uharibifu ulioko duniani. Unahitaji nguvu ili kushinda. Maana yake utakutana na upinzani kwenye maisha ya kila siku, kwenye maono ulionayo, kwenye mipango na mikakati ya, kwenye wajibu wa kila siku. Utakutana na vita, utakutana na upinzani. Kwa hiyo unahitaji nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu si kwa ajili ya watumishi na wachungaji peke yao. Nguvu za Mungu ni kwa ajili ya sisi wote. Matendo 10:38. Matendo 10:38. Mungu alimpaka Yesu Kristo mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Unaona, wametenganisha Roho Mtakatifu na nguvu, generator na umeme. Matokeo yake ndipo akaanza kuzunguka akiwaponya wote walioteswa na kuonewa na ibilisi shetani. Kwa hiyo kiwango cha ushindi kwenye huduma yake na maisha yake ni kwa sababu alikuwa amekamilisha hiyo formula. Alikuwa amekamilisha nini? Hiyo kanuni. Lazima ujae Roho kwa ndani na lazima uvikwe nguvu kwa nje. Ndio utapata ushindi. Na vivyo hivyo na sisi tunaambiwa, katika Zaburi 105 mstari wa 4. Zaburi 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, liitieni jina lake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, liitieni jina lake siku zote. Sio tu Bwana, mtake Bwana na pia tafuta nguvu zake. Hicho ni kitu kingine. Kuwa na Bwana ni jambo moja, kuwa na nguvu zake ni jambo jingine. Usipojua cha kufanya hapo katikati, utatembea tu na Bwana lakini hautatembea na nguvu zake. Utakuwa na Yesu moyoni lakini huna nauli mfukoni. Kiwango cha ushindi kinategemea kama umekamilisha hiyo formula. Una Bwana na una nguvu zake. Mtakeni Bwana na pia zitakeni nguvu zake. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Iweni hodari katika Bwana na katika nguvu zake. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tunashindana na falme za giza, mamlaka za giza na wakuu wa giza katika ulimwengu wa kiroho. Iweni hodari katika Bwana. Usiishie hapo sasa. Pia uwe hodari katika nguvu zake. Unahitaji nguvu za Mungu unapoanza msimu mpya, unapoanza mwaka mpya, unapoanza siku mpya, unapoanza juma jipya. Ndio maana ile siku ya kwanza ya juma kuna ibada. Vivyo hivyo saa ya kwanza ya siku kuna ibada. Haleluya. Yaani ukielewa hii, utakuja hapa umelowa chapa lakini hautaacha kuja. Maana unaelewa na kwenda wapi. Na kwenda kwenye socket ya umeme, na kwenda kwenye madhabahu, na kwenda kwenye chanzo. Kile kinachotoka kwenye chanzo na kihitaji sana. Ninaye Bwana lakini nahitaji nguvu zake. Nahitaji power. Kwa sababu ya upinzani na ushindani uliopo kiroho na kimwili
kwenye mambo yetu ya kila siku. Atukuzwe Yesu sana. Haya, kwa hiyo kesho tutaanza kipengele cha 3. Tutajifunza kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu. Nitai break down hiyo sasa. Nimetengeneza sababu kama 7 hivi. Au ngoja nitaangalia ziko ngapi. Maana bado naendelea kutengeneza. 5 au 7 hivi. Maana zingine zinafanana. Sawa. Kwa hiyo tutaivunja vizuri zaidi ili uone sababu ya kuzitafuta nguvu za Mungu. Upate kujua. Watu wengi hawazingatii kwa sababu hawajui why do we need God's power? Kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu? Lakini maadamu ametuambia tuzitafute na tuzitake, lazima kuna sababu ya msingi. Amen. Atukuzwe Yesu kabisa.